Kila mtu ananiguzaguza. Mimi nilifikiria ni sister yangu. Usiku? Kwa kitanda? Na kukuwa na stima. Ilikuwa imezimwa. Juu ilikuwa inazimiwa na huko ndani. Nikamuuliza, nikaanza kumuita, ni nini mbaya? Akaanza kuniambia, akanifunga mdomo. Nikamuuliza ni nani? Sasa venye nang'ang'ana niende kunini, ndio niliona amerudi na huko ameakisha stima. Aliasha stima? Na amefunga na nyumba na kifuri na ndani. Nikamuuliza ni nini, na amekuja na ana nguo. Huyu ni babako? Ni babangu. Uchi. Nikamuuliza kwani ni nini mbaya? Kwani ni nini mbaya? Si kwanza uende uvae nguo ndio tuongee. Akaniambia hapana, tunaongea nini? Mimi nataka tulale na wewe, ndio hapo ndio kuongea. Mimi nikamwambia hapana, wewe ni babangu na tuwezi lala na wewe. Wewe umekuwa na mamangu alafu tukue na wewe. Hapana, tukaanza kung'ang'ana na yeye. Sijui ni nini alichukua akanigonga nayo. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Monica Wanja Waitherera. Monica Wanja Waitherera, karibu sana. Hii ni Bob Shakula Show. Na hapa watu wanaongea story yao ya maisha, mapito yao, si ndio? Ndiposa mtazamaji, mtu wa pili na watatu pia aweze kuelewa, kushikanisha na aweze pia kujifunza mbili tatu. Karibu sana kwenye show siku ya leo. Ningependa ujikakamue, na asante pia sana kwa teo ujasiri ambao umechukua kuja hapa. Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Karibu sana, uwanja ni wako Monica. Ningependa tuanze story yako. Kwa majina naitwa Monica Wanja Waitherera. Kuzaliwa nimezaliwa Jabine, Landmark. Nikalelewa huko, nikaenda nasari huko. Venye nikiwa na miaka 5, baba yangu akapasa. Tukabaki na mamangu huko Jabine, tukakaa kwa muda ya mwaka moja. Venye tulikaa huko mwaka moja, brother za babangu wakaanza kuambia mamangu atoke huko juu mwenye alikuwa anamweka huko amesha toka. Wakaanza kuzozana, mamangu akawaambia atatoka aje na ako na mtoto wake. Wakamwambia atoke huko aende akatafute kwenye atakaa juu ana mtoto kijana wa kurithi mali za baba. Sasa zilikuwa za babangu. Mamangu hakubishana nao, ndio alitoka huko na tukakuja Karate, Naivasha Karate. Tukaanza kukaa huko na shosho yangu na mamangu. Kuja kwa mama ya mamangu, tukaanza kukaa huko, tukakaa. Mamangu alikuwa anaenda vibarua huko ndio tupate chakula tukiwa na shosho na mimi. Tukakaa huko, venye tulimaliza kama mwaka mmoja, shosho yangu akaanza kugonjeka, ugonjwa ya kufura miguu, shukari, akaanza ikazidi. Anko yangu ndio akamkujia, wakaenda Murang'a, wakaanza kukaa huko, tukaachwa na mamangu. Lakini hiyo shamba tulikuwa tunakaa na shosho yangu na mamangu ilikuwa ya anko yangu. Tukatoka huko, ndio anko yangu venye tulimaliza miezi 3 huko, venye alichukua shosho. Venye tulimaliza miezi 3, ndio mamangu watu walikuja wawili, wakamwambia wametumwa na anko yangu, wamempea notice ya mwezi mmoja hakuwa amehama na hakuwa mahali kwa kuenda. Mamangu akaanza kuchanganyikiwa
na hapo tukatoka tukaambiwa hiyo shamba imeshauzwa. Tukatoka tukaenda na mamangu tukaanza kuishi kwa plot. Tukaishi kwa plot, mamangu akienda kibarua. Hapo si kurudi shule. Mamangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule juu ni kibarua, saa zingine anapata, saa zingine hapati. Tukaendelea kukaa, mamangu ananiacha kwa nyumba, anaenda kibarua. Tuka haso hivyo, na mamangu akafika mahali akaona maisha imekuwa ngumu sana, ndio akapatana na mtu na wakapendana. Tukiwa nimekaa kwa nyumba nimegojea mamangu akuje, alikuja na mtu na tukaongea, akaniambia huyu ndio sasa babako, nataka tusaidiane kimaisha. Baba wa kambo? Baba wa kambo. Sasa venye tulianza kukaa, mimi nikafurahia sana, ndio hata niweze kusoma. Tukaanza kukaa na baba. Sasa tulikuwa, mamangu alikuwa anaenda, ananiacha kwa nyumba, anaenda kwa huyo babangu, anamfuria, anarudi. Tukakaa, ndio sasa huyo babangu aliambia mamangu, hakuna haja ukae huku na mimi nikae huko, kuja tuishi pamoja. Babangu alikuwa amepewa nyumba ya kukaisha boma. Sasa kwao? Hapana. Alikuwa ameachiwa na mtu rafiki yake. Tukaanza kukaa huko, hatukuwa tunalipa nyumba, tukaanza kukaa huko. Tukakaa, maisha ikakuwa mzuri, lakini venye tulikaa nikaona kwa nini sipeleki shule. Niliuliza mamangu kwa nini wanipeleki shule, lakini akaniambia goja kidogo tutakupeleka shule. Tulikaa, nikakaa, mwaka ikaisha na mamangu akajifungua mtoto msichana. Venye alijifungua mtoto msichana, tukaanza kukaa bado na babangu vizuri, tukakaa. Lakini huyo mtoto akiwa na miezi 6, babangu akaanza kukunywa pombe. Na hakuwa anakunywa pombe, akaanza kukunywa pombe. Akikuja kwa nyumba anaanza kupiga mamangu, anapiga mamangu. Mamangu sasa akaanza kushindwa ni nini, na hakuwa hivyo. Ndio alimuuliza kwani ni nini mbaya, juu tulikuwa tumekaa vizuri na umeanza pombe, stress ni ya nini? Akamwambia mimi sina stress. Akienda saa zingine analala nje, tukashindwa ni nini mbaya. Mamangu nikamuuliza, nilikuwa na shinda nikimuuliza kwa nini mnipeleki shule, lakini ananiambia usijali, utaenda tu shule. Mimi nikaambia mamangu kwani nitaenda shule nikiwa mkubwa. Akaniambia usijali, tukipata pesa utaenda shule. Ndio tulikaa, mamangu akakaa na huyo mtoto akafikisha mwaka 1, tukiwa wakisumbuana tu na babangu, na akapata mimba ingine. Benye alipata mimba ingine, tukakaa, akajifungua hiyo mimba. Akajifungua huyo mtoto wa pili kijana. Ndio hapo sasa babangu alizidi, ndio akaitiwa kazi kampuni 3 Point ya soja. Akatuacha huko, akaenda. Venye alienda miezi 2 kama hajakuja, juu alikuwa analala huko. Sasa alikuwa anakuja kama Saturday hivi ama mwisho wa mwezi. Venye alikaa huko kwa kampuni, mamangu akashindwa kwa nini akuji. Mamangu akaenda kumwangalia, akapata bado anafanya kazi. Ndio alirudi sasa huko Karate. Tukaanza kukaa na mamangu na sasa na huyu mtoto mdogo. Babangu akazidi kukunywa pombe, kujidunga madawa ya hizi za kulevya, hizi za kujidunga. Akaanza kuvuta bangi na hakuwa anavuta, ikazidi. Akapata mwanamke mwingine huko na akamuona tujui. Mamangu akashindwa kwa nini babangu akuji. Mamangu akaanza kuchanganyikiwa, akaanza kuwa ni kama ako na depression. Nikaanza kuona ni kama mamangu, sasa sikuwa najua depression na nini. Mimi nilikuwa nasema labda amekuwa mwenda wazimu, juu alikuwa anachukua waru, anachonga, anatupikia maganda ya waru, anaacha waru, anamwaga. Mimi nikashindwa ni nini. Nikimuuliza ananiambia si niliwapikia chakula.
namwambia ulitupikia na hii ni maganda umepika ukaacha waru. Ndio alituambia, ananiambia sikujua. Unaona Ayani amestuka na hiyo kitu. Anarudi vizuri. Baada ya siku 2 tena anarudi. Unaona tena ametoka na nguo ya ndani nje. Ameanza kuenda. Mimi nikashindwa ni nini mbaya. Ndio nilichukua simu nikapigia anko yangu. Nikamwambia mamangu venye yako. Anko yangu ndio alinijibu vibaya na mimi nikamwambia pole, mimi sikuwa nakwambia kwa vibaya, kwa ubaya. Nilikuwa nakwambia ndio usaidie mamangu juu ameshasidiwa na babangu akujagi nyumbani. Ndio mamangu, lakini mamangu alikuwa anaambia babangu ameoa, lakini hakuwa anasikiza mambo ya watu. Alikuwa anafikiria bado babangu ako kazi. Ndio tulikaa, mamangu akazidiwa kabisa. Babangu kukiwa 2019 December alikuja nyumbani akiwa amepewa leave. Kuja nyumbani bado anavuta zile madawa za kulevya na ako na ule bibi wa pili. Ndio alikuja hiyo siku akaanza kusema huku ni kwangu. Mamangu akipika, sasa hapo babangu akirudi nyumbani mamangu anakuwa vizuri. Akienda mamangu anakuwa ni kama kichwa imeharibika. Ndio nilikuwa nimeambia baka rafiki yake mamangu hayuko sawa, ndio akaniambia hiyo ni kama depression. Hapo ndio nikajua depression. Kuna kwa na depression, sikuwa najuaga kuna kwa na ugonjwa inaitwa depression. Ndio sasa huyo mama alikuwa anakuja saa zingine anatuangalia na saa zingine ananiambia uongeleshe mama yako, unampea story ndio asifikirie sana. Sasa mimi nilikuwa nachekesha mamangu saa zingine ndio asifanye hizo vituko. Wenye babangu alikuja December akiwa rifu. Akaanza tukaona amezidiwa juu tukiwekelea chakula anakojoa baka mbele yetu, anakojolea zile chakula. Mamangu ananiambia usijali hiyo ni pombe lakini itaisha. Lakini ndio alikaa akakuja akapeleka sister yangu shule. Baba yako? Mamangu alimuuliza kwa nini umeruka huyu mkubwa ukapeleka huyu. Hapo ndio alimwambia mimi si damu yake. Kwa hivyo hawezi nipeleka shule. Mamangu hakuniambia lakini mimi nilisikia wakiongelea na huko ndani. Nikaita mamangu venye babangu hayuko, nikamuuliza kwani babangu anipendi juu amesema hivyo. Akaniambia babako anakupenda sana. Usijali, atakupeleka tu shule na usijali. Mimi nikaanza kukaa. Ndio mamangu tulikaa na yeye. Tukakaa na yeye baka siku yenye mamangu alizidiwa kabisa. Sasa baka anko yangu anapiga simu anaambia babangu, mamangu ni mwenda wazimu na amfukuze aende kabisa. Huyu ni sasa brother ya mama? Ni brother ya mama. Anasema mama afukuzwe. Aende kabisa. Na yeye babangu akakuja akamwambia hata niliambiwa nikufukuze uende kabisa, wewe ni mwenda wazimu. Mamangu akapigia anko yangu akamuuliza kwa nini unasema mimi ni mwenda wazimu? Sijai kuletea watoto uniangalilie, sijai kuambia uanunulie manguo. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unaniharibia boma yangu? Na yeye akamwambia wewe si ni mwenda wazimu, si unamezanga madawa na usiwahi nipigia simu na usiwahi sema mimi ni brother yako. Mamangu akaachana na yeye na mamangu hapo akazidiwa na hizo stress za anko yangu na za babangu. Babangu alikuwa anakuja saa nyingine anatuchapa. Siku moja babangu alikuja kwa nyumba. Yaani ananisukuma kwa kitanda yake. Mamangu anamuuliza nini? Wewe uone huyu ni mtoto, kwa nini unampeleka kwa kitanda yetu? Anamwambia, anaanza kuchapa mamangu. Na mimi sasa nikipiga nduru ananishika hata mimi ananichapa. Hapo ndio niliambia mamangu, ai ni kama babangu kabisa kwangu akinipenda. Juu anabaia wengine nguo, mimi anibai. Amewapeleka shule, mimi siko shule. Bara anakusukuma kwa kitanda ufanye nini? Sasa hapo siku wanajua ananisukuma nifanye nini. Lakini walikuwa ananisukuma saa zingine hata mamangu wako hapo. Mamangu ndio sasa akiongea anachapwa. Ndio tukakaa hivyo wakisumbuana na mamangu.
Siku moja mamangu akaenda kibarua akarudi. Babangu akamnyang'anya hizo pesa zote. Akamwambia wewe hatakufai ukae na pesa. Rareni hivyo anaenda ananunulia watoto wake chakula hoteli. Sisi tunabaki hivyo. Mimi nabaki hivyo na mamangu. Tunakaa, lakini mamangu ananiambia wewe usijali, babako atabadilika, ni pombe inamsumbua, lakini siku moja najua atabadilika. Sasa siku moja babangu alikuja akiwa mlevi, akaanza kutuchapa kwa nyumba. Akachapa mamangu na kulikuwa usiku, kulikuwa saa 4. Akamchapa, mamangu hakuwa anaenda kwa mtu. Alikuwa yani anakaa kwa nyumba, yani hakuwa anatembea. Labda aende kazi kibarua arudi kwa nyumba. Akamchapa. Mimi nikaona amezidi, nikapiga nduru, akanishika akaanza kunichapa. Ndio tulitoroka na mamangu, tukaenda tukalala kwa nyumba nyingine ilikuwa imejengwa juu. Ilikuwa tu imejengwa huku chini, lakini juu ilikuwa na mabati, ilikuwa ya mawe. Tukalala hapo. Asubuhi yake mamangu ndio aliniambia turudi huko kwa nyumba. Ndio tukarudi huko. Nikamuuliza tutarudi huko alafu tuchapa, akasema labda hiyo pombe imeisha. Ndio tulirudi huko. Kurudi huko tulilala hiyo siku. Lakini kuamkia asubuhi, tukaamka asubuhi na tukaanza kukaa. Mamangu akaniambia wacha niende kibarua, nikiitishaka pesa zangu zilikuwa na hapa, nilikuwa nimeachia mama mwingine. Mamangu kuenda, aliendaga hivyo, sikumuonaga tena. Akienda, nikamgoja jioni, hakukuja. Nikamgoja, nikauliza babangu, kwani mamangu alienda wapi? Akasema hata mimi nataka nimtafute, labda nijue penye ameenda. Nikamwambia na anaweza kuwa ameenda wapi. Leo ni siku ya pili na mamangu hajakuja na hajailala nje. Ndio babangu aliniambia usijali, tutatafuta mamako. Hapo juu alikuwa amekaribia kurudi kazi. Sasa aende akakae juu, hakuwa anakuja siku zote. Aende akakae huko. Ndio hiyo usiku akatununulia nyama. Akatuambia tupike. Mimi nikapika, nikampea, akasema yeye akuli. Mimi nikule na watoto. Mimi nikakula na mimi nikalala. Mimi nilikuwa nalala sitting na hao walikuwa wanalala bedroom. Sasa na watoto wakaenda kulala na watoto, mimi nikabaki sitting. Usiku katikati ndio nilisikia juu sister yangu alikuwa ananiita usiku nimpeleke nje. Sasa mimi venye nilisikia mtu ananiguzaguza, mimi nilifikiria ni sister yangu. Usiku? Kwa kitanda? Na kukuwa na stima. Ilikuwa imezimwa, juu ilikuwa inazimiwa na huko ndani. Nikamuuliza, nikaanza kumuita, ni nini mbaya? Akaanza kuniambia, akanifunga mdomo. Nikamuuliza ni nani? Sasa venye nang'ang'ana niende kunini, ndio niliona amerudi na huko ameakisha stima. Aliasha stima? Na amefunga na nyumba na kifuri na ndani. Nikamuuliza ni nini, na amekuja na ana nguo. Huyu ni babako? Ni babangu. Uchi. Nikamuuliza kwani ni nini mbaya? Kwani ni nini mbaya? Si kwanza uende uvae nguo ndio tuongee. Akaniambia hapana, tunaongea nini? Mimi nataka tulale na wewe, ndio hapo ndio kuongea. Mimi nikamwambia hapana, wewe ni babangu na tuwezi lala na wewe. Wewe umekuwa na mamangu alafu tukue na wewe. Hapana, tukaanza kung'ang'ana na yeye. Sijui ni nini alichukua akanigonga nayo. Ni babako? Nikakosa kujisikia. Nikazimia. Kuzimia mimi hapo nilijikuta nikiwa nimetupwa kwa shimo. Asubuhi yake. Na hiyo shimo ilikuwa kubwa, juu sikuwa naweza, ni kama ilikuwa shimo ya choo. Juu ilikuwa baka na maji. Nikaamka, nguo zimeraruriwa, sina baka nguo ya ndani. Nikaanza kuitana. Kulikuwa na Masai alikuwa anachunga hapo. Akakuja akaniona. Venye aliniona nguo zimeraruka na sina nguo hata zingine za juu, niko na kaskati hivi. Huyo Masai juu alikuwa mwanaume, alikimbia, hakunitoa. Akapotea, akaenda akaita mama mwingine. Huyo mama ndio alikuja, sasa sijui kama alikuwa bibi yake. Akanitoa, akanifunga leso, akaniambia
we ni nani? Mimi nikaanza kumpea story, akaniambia hata sitaki kusikia hiyo story yako, nataka utoke hapa urudi baka uende uvae nguo. Juu mimi sitaweza kukusaidia na uko na shida. Mimi ndio nilitoka, sikuwa naweza kwenda juu alikuwa na huku chini ni kama nilikuwa nimekatakatwa. Sasa sijui alikuwa ananikata na nini. Na huku chini ama ni hiyo rungu kubwa. Sikujua juu sikuwa anajisikia mimi. Sasa nilikuwa nasikia uchungu, nikaenda pole, nikaenda baka kwa nyumba. Penye nilienda sikukuta babangu. Pole sana, pole. Nilikuta sister yangu na brother yangu. Nikawauliza ako wapi babangu, wakasema hawajui penye wako. Mimi niliogopa sana kwa venye alinifanyia. Nikatoka hapo nikaenda kwa mama rafiki yangu. Rafiki mwenye alikuwa rafiki ya mamangu. Mimi nilianza kumuelezea story. Akaniambia na wewe si babako alisema ulipotea kutoka jana usiku. Na ujaonekana. Mimi nikamwambia mimi si kupotea, hivyo ninakwambia ni ukweli, hiyo story nakupea ni ya ukweli. Akaniambia hapana, wewe ndio ulipotea ukaenda, kwa hivyo wewe ndio mwenye makosa. Nikamwambia mimi baka venye amenifanyia baka na huku chini nasikia uchungu. Huyo mama aliniambia nisiambie mtu, ninyamaze tugoje babangu arudi ndio tupeleke hiyo kesi mbele. Venye niligoja babangu hakurudi. Mimi nikamgoja siku 2, siku 3 hakurudi. Nikakaa, nikapona, nikaanza kwenda bado kibarua ya kutafutia watoto juu hakuna mtu mwingine. Naenda saa zingine naambia mimi ni mdogo nirudi, si hakuna kibarua tena, na narudi tunakuja tunalala hivyo tena, narudi tena naenda. Kuna mari pengine tulikuwa tunaendea Gadamia. Naendea Gadamia nakuja nawekelea jikoni. Ukiekelea jikoni Gadamia huwa zinapasuka. Sasa ninapasulia watoto, wakitokea shule wanakuta kitu ya kukura. Hizo ni njugu mawe. Wakadamia. Wanakura. Hukuenda hata hospitali after baba amelala na wewe? Sikuenda juu ule mama aliniambia hiyo kesi tutapeleka mbele mamangu babangu akirudi. Sasa nilikuwa hata nikienda kibarua nilikuwa naenda nikiulizia kama nitapata mamangu mahali ama labda nitampata, labda amekuwa wazimu akiwa amekaa mahali nimrudishe. Hiyo nilikuwa naenda nikimtafuta. Na babangu ameenda hivyo. Nikashindwa sasa hii ni maisha gani? Ndio nilikaa. Baada ya miezi 3 ndio nilianza kusikia si uko sawa, nasikia kurara, kizunguzungu, kutapika. Nikaenda bado kwa ule mama juu bado nilikuwa mdogo. Nikaenda kwa ule mama nikamwambia, nikamuelezea venye niko. Akaniambia nitakupeleka hospitali lakini si leo. Nikamwambia ni sawa. Tukakaa karibu mwezi mmoja ndio nikaanza kuanguka kifafa. Ndio huyo mama alinipeleka na nikaambiwa mimi ni mjamzito. Pole. Venye niliambiwa ni mjamzito, huyo mama akaanza kusema, huyo daktari akaanza kuniuliza kama niko na boyfriend. Mimi nikamwambia mimi sina boyfriend. Ndio aliniambia wewe una mimba umetoa wapi? Huyo mama naye akasema huyu hata alilala na babake. Ndio akashikwa akapata hii mimba na anadanganyanga ni kushikwa alishikwa. Mimi nikaanza kumuuliza kwa nini unasema hivyo na nilikuelezea venye kulienda. Akasema uongo, baba wako hata sio yari kushika, labda wewe ulienda na huko kwa wanaume ukashikwa. Nani sana kuambia hivyo? Sasa huyo mama ndio ananiambia hivyo. Mimi nikamwambia sidanganyi, naongea ukweli. Hawakuwa na kuamini. Hakuwa wananiamini. Nikamwambia hata hiyo siku ukiuliza sister yangu na brother yangu nilipika vizuri na tukalala, nilikuwa kwa nyumba. Sikutoka huko. Huyo mama akaanza kuniambia ulitoka niliambiwa na babako. Akaanza kuambia huyo daktari. Huyo daktari ndio alimwambia sasa hakuna kenye tunaweza fanya, uko na mimba na hakuna kenye tunaweza fanya. Ndio sasa huyo mama tulianza kurudi na yeye kwa nyumbani. Nikaambiwa hiyo siku niende na 500. Hiyo sasa uko hospitali. Hii siku nyingine ndio nianzie clinic. Mimi sikuenda juu sikuwa na hiyo 500. Huyo mama venye nilimwambia sasa tutakuwa tukienda naye kibarua, akaanza kusema ama utoe hiyo mimba
ndio uweze kulea hao watoto wengine. Mimi nikamwambia hapana, sitatoa mimba nikufe. Nitamlea huyu mtoto. Ikifika mahali nishindwe, Mungu anajua venye itakuwa baadaye, lakini sitatoa mimba. Hapo ndio aliniambia, wewe utatoa hii mimba. Utatoa mimba. Toa uweze kulea hao watoto wengine. Mimi nikamwambia hapana, sitatoa mimba. Sasa alikuwa anashinda akiniambia hivyo. Akaniambia sasa baka pesa ya clinic utatoa wapi? Mimi nikamwambia mimi nitakaa hivyo, hata sitaenda clinic. Nikipata nitaenda. Nilikuwa naenda kibarua, nikipata 200 ninakula. Sasa hii mama kichwa imekuwa mzuri. Mamangu sijui baba. Sijui penye yako bado. Sijui kwenye yako. Ndio nilikaa mpaka nikajifungua mtoto. Nilijifungulia kwa nyumba. Huyo mama ndio alinisaidia tu. Nikajifungua mtoto. Penye nilijifungua mtoto akiwa na miezi 5. Huyu ni mtoto wa baba? Huyu ni mtoto wa babangu. Akiwa na miezi 5 nikaanza kuona kitu inamea na huku chini. What? Chini kwa njia ya uzazi? Kwa njia ya uzazi. Nikashindwa ni nini hii inamea juu. Nilikuwa muoga kusema siri yangu. Juu ya venye ninaambia mtu siri yangu anaanza kusema huyu hata alishikwa na babake. Hivyo ninaanza kuogopa. Nilichukua makasi nikakata ile kitu. Sasa kwa uvimbe kalikuwa kanamea. Nikakakata. Kalikuwa kadogo? Kalikuwa kadogo. Nikaanza kubreed. Si kuambia mtu nilibreed baka kakapona. Kumbe si kupona, ilipoma na ilihama ikakuja hii pande nyingine. Ikaanza tena kukua. Kwenda kukata nikasikia uchungu, si kukata. Nikakaa mtoto akiwa na miezi 7. Hapo ndio nilizidiwa. Hiyo kitu ikakuwa kubwa kabisa. Mpaka nikikaa chini siwezani kukaa chini. Inatoka maji, inatoka vidudu. Mpaka nikiwa nimekaa hivi chini, nikiwa na mtu, vidudu zinatembelea kwa miguu. Zinatoka zinaenda, watu wananipotelea ni venye nanuka. Hapo ndio nilikuja Naivasha district. Ndio nijulikane ni ugonjwa gani, nikaachia huyo mama watoto. Ndio nilikuja nikaambiwa nitarazwa hospitali. Nitarazwa ndio nifanyiwe operation. Nikaambiwa ni growth. Lakini nikauliza growth inaweza letwa na nini? Ndio niliambiwa labda nikaulizwa ninatumia nini siku zangu. Nikasema natumia manguo. Nikaambiwa labda hiyo shida imeletwa na hiyo au siku za mwezi. Ndio niliambiwa nikalazwa hospitali huko district na watoto nimeacha. Sasa nikashindwa. Huyo mama venye nililala hospitali alikuja kuniangalia nini kuliendelea, kunitafuta juu siku hata na namba yake. Kuja kuniangalia akanikuta nililazwa hosi. Akaniambia sasa watoto wenyu wataangaliwa na nani na huyu ni mtoto. Nikamwambia nitakuwa nikienda na naokota chakula huku zenye watu wanabakisha. Wewe unakuja unanichukulia, unapelekea watoto wetu wanakula, na usiwaambie kama mimi ni mgonjwa sana. Ndio sister yangu asikuwe na stress, na kwanza awache shule aangalie huyo mtoto mdogo. Hapo ndio nilianza kugonjeka watu yani hospitali wanifanye operation. Nikaona mwezi moja imeisha. Wamenipea madawa ya kukauza ile kinonda. Juu ilikuwa kama ilikuwa kinonda, lakini ni kitu imevimba. Kitu imevimba ndani. Nikaanza wakakausha hiyo kinonda. Sasa itoki zile vidudu. Mimi nikawaambia nipe basi rusha niende niangalie watoto wetu. Juu mimi nimekaa sasa hata sijui nitafanya nini. Ndio daktari mmoja alinisaidia kusikia story yangu na akanitoa nikaenda nyumbani. Bado sijafanyia operation. Nikaenda, ule mama kuniona akaniuliza sasa umerudi na hujafanyia operation? Nikamwambia mimi nimekuja kuangalia watoto wetu na mtoto wangu hata hajamaliza kunyonya na nimeanza kumwacha. Kwa hivyo nimekuja kumwangalia. Ndio watoto walirudi shule. Tena kumaliza mwezi mmoja ile growth ikaanza kuniuma. Ikaanza tena. Kuna mama mwingine alikuwa hapo. Nikaenda nikamwambia shida zangu. Nilikuwa naenda kibarua ya kulima huko.
Kaenda nikamwambia shida zangu. Hapo ndio aliniambia nisijali, ataniambia hospitali yenye nitaenda, lakini yeye hana pesa. Lakini atanipea 200 ya kufika huko. Ndio alinipea 200 na akaniambia niende hospitali inaitwa Nyayo Ward. Iko Kinangop. Mimi nilitoka hapo mpaka hapo Nyayo Ward. Nikawaelezea venye nasikia, wakaniambia wanataka kuona hiyo kitu. Kuona huyo daktari, akaniambia siwezi rudi nyumbani, nichague kuenda North ama nichague kuenda Kenyatta. Na nimeacha watoto wetu na mamangu na babangu sijui kwenye walienda. Hapo ndio nilichanganyikiwa, nikaanza kuwapea shida. Wakaniambia watoto wataangaliwa. Huyo daktari akaniambia mtoto wataangaliwa na Mungu, na wewe ndio tukusaidie, tunataka uchague North ama huko sasa huko Nairobi hospitali mbili. Ndio nilichagua North. North ni wapi? Ni Kinangop. Aha. Ndio nilichagua North. Venye nilichagua North, akaniambia uende, akaniandikia barua uende mpaka North. Sikuwa na pesa ya kuenda North. Kutoka hapo Nyayo Ward mpaka North ilikuwa 200 mpaka kufika hapo. Ilibidi niende miguu mpaka huko North ndio nisikie venye wataniambia. Kufika huko waliniambia watanilaza juu siwezi rudi nyumbani, na hiyo kitu imeninyonya damu juu nilikuwa hata nimeanza kutani yero mwili. Nimeanza kutani yero, nimekonda, sina maji ya kutosha kwa mwili. Wakaniambia hivyo. Ndio niliwaambia sasa nitafanya nini, na mimi ndio niko na watoto wetu. Wakaniambia msijali, wao watoto wataangaliwa na Mungu. Hapo nilikuwa nimeomba ule mama namba ya simu. Ndio niliomba huyo daktari namba, nikamwambia nataka kupigia huyo mama ndio nimwambie nimelazwa hospitali. Huyo mama venye nilimpigia akaniuliza ni nini tena, ni mashida gani tena unaniletea. Mimi nikamwambia niangalilie watoto juu nimeshalazwa hospitali na nimeambiwa siwezi rudi. Nisaidie tu niangalilie watoto. Kaniambia sasa wewe, mimi nitakusaidia aje na niko na familia yangu. Kamwambia tu wewe nisaidie. Sister yangu alimsumbua sana juu nilimwambia siambie sister yangu nimelazwa hospitali. Ndio asikuwe na stress. Sister yangu ndio huyo mama akakuja hospitali siku nyingine. Akaniambia niambie sasa juu lilazo watoto wataangaliwa na. Nikamwambia wewe utakuwa ukituma hata kama ni nduthi inakuja. Huyo mama alikuwa na kijana ako na nduthi. Anakuja anachukua chakula zenye nimeokota huku, anapelekea watoto wetu wanakula. Sasa nilikuwa nasanya chakula hospitali, napelekea watoto wetu wanakula. Huyo kijana na yeye saa zingine anakosa kuja, na shindo watoto wamekula nini. Mtoto huko anapewa maji juu hawana maziwa, wana kitu ya kukunywa, ni mtoto wa kunyonya. Hivyo alikuwa anapewa maji na huyo sister yangu. Ndio niliambia huyo kijana nikisanya chakula napelekea. Sasa venye nilikuwa ward, venye nilikuwa nikifanyia operation, hizo siku apelekea chakula. Sasa venye nilitoka operation, ndio nikaanza kuambia daktari mwingine anisanyie hizo chakula anipelekee umbwa. Napelekea umbwa yetu iko hapo, ndio kule na kuku. Ndio naokota naziweka kwa karatasi, napea huyo mwanaume anapelekea watoto wetu. Nikakaa hospitali juu nilikaa sana, huyo mama bila kukuja. Aliambia sister yangu na brother yangu nimeshakufa. Mimi si uko uhai. Nimeshakufa na wameshanichoma. Watu wenye wanaga watu wao wanachomeagwa hospitali. Mimi nikakaa huko. Nilikaa huko hospitali karibu miezi 3. Hao watu wakaona hakuna mwenye anakuja kuniangalia, hakuna mwenye anakuja kuniletea kitu, ndio waliniambia nitoke niende. Mimi nikatoka huko kwa North mpaka Karati miguu. Nikikuja watoto wetu wanaanza kunipotelea ati nimeshakufa. Nawaambia mimi sijakufa, nilikuwa uhai. Wananiambia wewe umekufa. Tuliambia umekufa. Wewe enda vizuri, lakini wachane na sisi.
mimi nikamwambia mimi sijakufa, nitawapea story venye kulienda. Ndio nilikalisha watoto wetu chini na nikamwambia mimi sijakufa, mimi niko ni venye nilienda hospitali na nikarazo. Ndio niliambia sister yangu usijari, sasa nimepona, hata kama sijapona kabisa hiyo kinonda ndaweza kuwatafutia. Nilianza kuwatafutia, tukafungiwa nyumba yenye tulikuwa tunakaa, tukaanza kulala kwa kibanda, lakini Mungu ni mzuri. Msamaria akakuja na akatupea kanyumba kakukaa, tukaanza kukaa, tukaanza kukaa hapo. Naenda natafutia watoto wetu chakula, ninarudi hapo bado ninatafuta mamangu na natafuta babangu ndio wanisaidie hiyo mzigo juu ilikuwa ngumu. Juu saa zingine tunapata, saa zingine tunakosa. Nikaambia mamangu, naambia sister yangu msijari, watoto wakaacha shule. Wakaanza kukaa nyumbani juu sina mimi pesa ya kuwalipia shule. Huyo msichana mmoja nilikuwa ni mangangana mpaka akafika form 1. Sasa tukakaa ndio sasa nilingangana bado nikamrudisha shule, na sister yangu naenda nafanya kibarua huko kwa shule. Nawaambia wanikate ya shule na wanipee 100 hata kama ni ya kwenda kupikia watoto. Ndio sister yangu asome, asikae kama mimi sijasoma. Ndio hata nyumba yetu iambie kuna mtu mmoja amesoma. Ndio naenda hivyo, ndio tukakaa hivyo mpaka saa hii tunakaa hivyo. Nakaa na sister yangu na mtoto wangu na mama na mtoto wangu huyo wa babangu. Mpaka saa hizi. Mpaka saa hizi. Sasa nikuulize swali, hivi tangu uachike ama tangu baba kuna jisi, uliwahi pata haki? Kwa sababu story yako naona baba hajawahi patikana. Uliwahi jaribu kutafuta haki, pengine hata kama kwenda station wanaweza angalia his identities, si ndio? Kwa sababu chifu najua anamjua. Ulijaribu kutafuta usaidizi namna hiyo? Si kuenda kwa chifu juu ule mama venye aliniambia hiyo kitu ilienda hivyo ikafunikwa hivyo. Ilienda ikafunikwa. Hivi paka saa hizi unalea mtoto wa baba yako? Nalea mtoto wa baba. Na mama yako kuwa wazimu akaacha pia watoto wengine kwa mikono yako. Umefanya juhudi gani kuhakikisha pengine unalea hawa watoto? Umetafuta kazi na umetafuta kazi ya aina gani? Utueleze. Na kazi yenye ninatafutanga ni ya vibarua, kufuria watu, kurima. Hata saa zingine nikikosa hata hadi niende nikiomba ndio wapate chakula. Na asante sana kwa kujikakamua na pole sana kwa mapito. Najua sio kupenda kwako, si ndio? Maisha saa zingine inaenda na inakuwa vile ilivyo, si ndio? Si wewe ulipenda pengine ukupenda ama ukutarajia baba yako mzazi anaweza kunajisi. But ilifanyika na ishafanyika. Mama akakuwa wazimu, ndio hiyo akaenda zake. Pole sana kwa mapito. Nataka ujue Mungu anakupenda, ndio sababu hata umefika hapa kwa show yetu siku hii ya leo, kuja kuongea, kuja kutuhadithia maisha yako na mapito yako, si ndio? Mungu akubariki sana. Pengine mtu amesikia kisa chako na angependa kupigie simu, pengine hatujaongea mengi, anahisi bado ana maswali ya kukuuliza. Mwingine angetaka pengine akucomfort, mwingine angetaka akutumie kitu pale kwa M-Pesa. Watakupata kwa nambari gani ya simu? Ni 07 90 61 65 83. Majina ni Monica Wanja Waitherero. Monica Wanja Waitherero. Monica Wanja, asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Asante. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada wenu. If you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku.
hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.